si zile sharafu. Ni mwache. Ni si zile mwache. Sasa ndafanya nini? Tafanya nini? Kama nishikiri kumbofta. Si zile mwache tena. Siwezi. Unampenda. Si zile mwache. Sasa ndafanya. What do I do? Alienda wapi na mtoto? Kwa kisarugi. Sarugi tu. Surudi na kupenda. Mimi nakutaka kurudi. Sana tanisaidia. Jota sidi ndafanya mimi niswali. Sidi nifanyi. Nishachoka, nishachoka. Saku mwenye nampenda na yate kupenda. Sana nisafanya mimi ya rudi. Mwana menda na mtoto. Niko na funguo.
Mwana tebi anakuja hapa bila kuniambia. Pia ndio huyu umekuja hata uniambia kitu. Bado linza kukuja. Hata uwezi nipigia simu. Huko bado kuja kwa kwako. Na nikupatia kifunguo kwanza kifunguo ya gate. Na kuanga nayo. Na nikupatia. Haya. Na kuambia bado kukuja kwa kwako. Ukikuwa kwako funguo utakuwa nazo zote. Ya ndio sasa ungeniambia. Ah, unaendelea aje? Nini mbaya tena? Mbona hivyo? Kila kitu iendi sawa bila nafaka. Mimi haiendi sawa. Haki andiku, andiku unajua tu sasa. Ahebu ito yu Raf. Ati Raf? Yeah, yako. Raf alitoka na mtoto wakaenda, mimi sijui penye alienda. Hata ujui mahali Raf wako. Hayuko kwa nyumba? Hayuko. Mbona hayuko kwa nyumba tena? Raf, mimi Raf hata sielewi mambo yake. Mbona uelewi mambo yake? Aliniacha hapa, mimi hata sijui tutafanya. Ala. Ayuko kwa nyumba? Ayuko. Na uko sure? Niko sure. Yani umeshindwa na instruction kidogo tu. Ya Raf kulala kwa nyumba. Wewe ni mwanamke mzuri. Mbona unashindwa na instruction? Mara asikia mtoto anikwambia. Raf mara hata kwa nyumba akujangi, alali kwa nyumba hata jiki tunaweza fanya. Unashindwa hiyo. Naye mtoto akwambia. Hata alienda na Raf. Hata mtoto uwezi shika. Hata kaenda kunipatia mtoto. Na wewe mwenyewe na ni wewe ni mwanamke. Si unafaa kujaribu venye utaweza ndio ushike mtoto. Ile mambo yetu ikoenda sawa. Nini mbaya tena? Nini tena sasa? Eh? Umetoka na sasa hizi umetoka. Yaani umeshindwa kabisa kunaso. Sasa mimi hakuna kitu naweza fanya. Hakuna kitu naweza fanya aje? Si unajile story yetu hiyo. Ah, umtaki Raf sasa. Eh, mimi namtaka. Umtaki ungekuwa unamtaka ungekuwa ushamaliza ama. Umtaki Raf. Unamtaka aje na umeshindwa na isitoki kidogo. Hapana, aje nitaka arudi. Na sasa unataka arudi na kula kitu unafanya? Aki anti nimejaribu kila kitu. Ujajaribu bado, ujajaribu. Sasa kama instruction kidogo. Sasa mimi nafanya nika te kulala kwa hii nyumba. Instruction kidogo kama mtoto. Bado mtoto hauna. Unajua ukishika hiyo mtoto. Rafa atatulia kabisa. Na kama mtoto mwenyewe. Nimejaribu anti nimejaribu kila kitu. Hata hivyo kunipatia mtoto. We mwenyewe, we unafaa kuwa unamuongelesha mtoto, akana mshika, mtoto ndo hata yeye pia kupende. Nimejaribu kila kitu. Hautajaribu bado juu, ungekuwa umejaribu. Lakini nishike huyo mtoto. Mbona hataki kushika mtoto? We mwenyewe muongelesha, hata mtoto mwenyewe, mtoto ni mtu unaweza twist, muongeleshe, mpaka anakuja mahali karibu na wewe. Hata uwezi elewa. Mbona nisielewe na wewe mwenyewe unielewi vizuri? Unafaa kuwa ushafanya mambo kitambo. Sasa ndivyo nakwambia hivi utaki kunielewa. Wewe ni kama ume loose off. Raf mwenyewe na he apate responsibility ya kwenda kutafuta mali yako. Umeshindwa na kazi? Utaki harusi? Mara Tebi akusaidia Raf. Mara wewe ndio huyu. Sasa mimi nitafanya nini? Nishajaribu kila kitu. Anti Tebi akusaidia Raf. Hata yeye anamtaka bado. Pia anamtaka anti. Eh. Kama mtoto wa dadangu. Unataka kumua dadangu bado yeye miaka yake haijafikia kukufa bado. Eh? Tebi naye anataka nini tena? Kuna siku nilikuja hapa na nikampata kwa hiyo nyumba. Hata imagine auntie alinipigia simu aniambia nakuja. Alikuwa amekuja kufanya nini? Mimi sijui mambo yake ilikuwa gani. Na hicho kinyangarika kinape. Hicho kinyangarika hata ambiangi mamake akitoka. Mimi nimempata tu hapa na Rafiko amekaa hapa kwa kiti auntie. Walikuwa wanaongea nini? Mimi najua. Lakini na wewe pia nina swali na wewe. Mbona wewe pia usio mkali kwake? Mbona hiyo siku nilijaribu. Hey, hata ungekuwa hapo ungeshangaa. Ukamfanyia nini? Nilimfukuza by force. Na tena mimi nashangaa kuna kitu pia inanishangaza katikati yenu. Mbona imekuwa so slow kabisa mkifanya mambo? Anti mimi nimejaribu. Ile madam nilipata nimejaribu kila kitu. Alafu mwenyewe hata kulala kwa nyumba, hata mali yako mimi sijui. Nijaribu bado. Haujajaribu. Anti nisaidie mimi nataka nini nataka rafa rudi. Sasa nataka rudi na wewe mwenyewe ujikakamue. Sujika kamue. Yaani umeshindwa instruction kidogo kushika mwanaume kumweka kwa nyumba. Eh? Yaani wewe mwenyewe kwani unajui kuongelesha mwanaume? Eh, hadi nimejaribu nimemwambia kila kitu vile nampenda hata ikusikia. Hujamwambia vizuri. Juu ungemwambia vizuri. Ushaimkaribia mkikaa unakaa karibu na yeye. Namkaribia. Aki hadi namkaribia hivi ananitoroka. Hapana. Na kwani? Hapana. Inafaa kuwa. Mbona wakati nakumbuka vizuri. Wakati wa na ex wake haikukawia. Si unaona vile ilifanya haraka kazi? Mbona imekaa? Ama ni wewe mwenyewe ujitokelezee ufanye? Si ujitoe ufanye hii kitu. Ama utaki harusi? Eh, anti mimi nataka harusi. Hebu imagine uko umevaa kwa hiyo. Ngole upe unazunguka hivi msichana wa dadangu. Eh, nataka. Na naona huko kakuumba uko umbika. Anti nataka.
Lakini lazima basi ujitume. Sasa utajaribu, utajaribu. Utafanya kila kitu anisoe. Insha Allah kiloga mtoto na kushinda. Hata niambie utafanya kila kitu basi. Hiyo dawa kwanza mliweka wapi? Hiyo dawa. Unaona hata ukumbuki maliweka dawa. Sasa hiyo ndio shida nyingine moja. Instruction ukipewa ufuatilie. So they expect aje mambo ifanye na kama instruction kidogo kama ya dawa au tia hata uliweka mali wapi? Ujui ni wapi ni place. Ujui uliku au ulikula wewe. Unajua mimi sikuelewi wewe. Unakaa kuchanganyikiwa. Hii ni jambo rahisi. Unajua nataka before hii mwezi ishe harusi yako na rafu inaisha. Eh mimi nataka mimi. Na sasa nataka jina mwenyewe ujitaka ujitaka. Tafadhali nisaidie. Sasa nakusaidiaje mwenyewe wewe ujisaidie? Anti sai kila kitu kila kitu. Hata Mungu anasaidianga anajisaidia. Wewe mwenyewe utasaidiwa aje na ujisaidie. Eh? Sasa lazima ujitume. Ujitume, ujitume, ujitume. Ufanye kitu inaonekana si anti nadhani kwani na hakuna kitu nafanya. Sasa sasa hii ungekuwa umeshashika mtoto. Unaona mtoto wake? Unaona mtoto wake? Yule mtoto wake ukimguza hivi umshike hivi na umletee mamako ama uniletee na kuambia Raf umemshika. Roho yake. Atatulia kabisa. Sasa nitafanya nini? Mtoto anakuja na muongelesha. Eh? Unamshika, eh, unambaya sweet. Ama una pesa nikupe? Hauna pesa? Hauna pesa? Anti zina pesa. Sasa unajua siko anafanya kazi. Ulishaambia mamako una kazi, una pesa na akakosa kukupea? Mimi mwenye kwa mwenye makosa. Sasa sikwambie mate. Ah ah, unaona ni nini? Ukitaka kitu hata kama ina gharimu nini lazima ujitume. Wewe mwenyewe ujitume. Unaona ile kujituma kujitolea kufanya kitu. Unajitolea na mwili na kila hali yote na pesa na kila kitu kufanya. Juu hili jambo ninataka before hii mwezi yote ishe ukue na rafu. Okay, ndio tafadhali nisaidie. Sini sawa. Sasa instruction yote ukinipatia nitafanya. Kama rafs, rafs si mtu nafaa kuwa mnashindana na yeye ati ho. Okay, anti nimejaribu kuwa. Unafaa kuwa. Nimejaribu kumbeg, nimejaribu kumbeg, nipatia mtoto. Lakini hataki. Uko na kasoro mahali basi. Unajua kasoro yako ni nini? Ile instruction unapewa autimizi. Kama dawa sasa inakuuliza uliweka wapi? Unajui. Sikumbuki maliko. Haya sikia basi, hata basi nikikupea instruction utaharibu saa hizi. Okay anti, ukinipatia saa hizi utaharibu. Ah, ile ingine bwana ukumbuki mali dawa uliweka. Nilikuwa na mambo nyingi. Unataka tabia mchukue? Hapana mimi sizitaka. Unamtaka mchukue anti. Unaona yeye anagalimikia kukuja kukuja huku kukuja huku kukuja huku. Hata uzuri kivo. Ah ah, basi jitume, jitume, jitume. Mtoto wa dadangu, jitume. Uonekane mwenyewe unajaribu kutafuta mwanaume vile utamshika, mlete karibu na wewe, umuongeleshe vizuri. Unaona wanaume? Hmm? Kitu kidogo tu. Unakuja, ametoka, hey, welcome, unamkaribisha. Sametoka, jao, ama ametoka mahali, ametoka kutembea na mtoto wake. Unakuja, unamshika, hai, karibu, hey, unamvulisha kebu katini. Hey, unamtoa kiatu, anafurahia. Sasa, unaona yeye sasa? Yeah. Atakuja, hey, nice day, yona nikifanyua na aunt. Sasa, ukimfanyia hivyo, nakuambia, hata tulia, tuli, tuli. Lakini, ati, rafu niwe... Lazima utulie kwanza, umuonyeshe unampenda, hakuna unamuonyesha ni yeye tu. Lakini ukiwa ati ho, ati ma anti rafu asijui ho ho. Kwanza unajua dadangu sasa yuko na stress juu hii mambo vile inaendelea. Juu ni kitu anafanya. Unataka mamako akufe? Ah mimi sitaki. Mamako akufe juu ya stress. Yes, sitaki, nisaidie tafadhali. Ah sasa wewe lazima na wewe niahidi kitu moja. Zile instruction nakupatia hata kama ni za nini unafanya zote nitafanya zote I promise that. Nikikwambia tu nguo zote unatoa? Eh. Sasa lazima na unisikize vizuri. Ni sawa sawa. Sawa. Kile instruction nakupatia unaniambia yeah na unafanya mimi naona ukifanya. Sawa. Ni sawa sawa. Sawa nitafanya zote. Kile instruction yote nakwambia kama nimekuambia leo Raf akikuja fanya hivi. Make sure umefanya hivyo. Ni sawa sawa. Tu sasa kama ile dawa uliyojima aliweka hata saa hizi nikikupea ujaribu ukimesi kidogo. Pesa mesa nti. Ukimesi kidogo. Pesa nti. Mimi usinione tena na sitakusaidia tena mimi. Pesa mesa. Ni sawa sawa. Juu lazima tuangalie mamako. Tujue naye mamako tumsaidia kivipi. Juu sasa mamako hii kitu namkula akili. Na wewe ndio huyu. Mamako ako na stress saa hizi. Na mimi vile nimepitia hapo kwake kwa nyumba nikamwangalia hivi. Nisahi. Ni watoto wangu mimi wamejaribu kuniua wote. Hata Linda alikwambia. Alikwambia? Eh, juu sasa hakuna kitu mnafanya. Sasa nyinyi wote kama nyinyi wote mnampia headache, hakuna mtu anakaa hapa na good thing. Ah kama wewe unajua vizuri, tunataka unajua Raf
rafu mzuri kwako. Wewe by the way, si unaona mzuri kwako? Si mnafaana, kwa mnatembea. Unafaa. Sasa nini tena? Kwanza mkubali, ngone ni kitu rahisi. Nafanya kila kitu wanti, lakini nataka turafaa. Aha, rafu kurudi kwake ni haraka. Hii sikupe stress. So long as auntie yako winnie ako mbele. So long as auntie yako winnie ako mbele. Nakwambia. Rafu ni wako. Hiyo isikutishie. Unaona? Auntie. Hiyo isikutishie. Sasa mimi sitakaa sana. Lakini nataka niende na nikuje saa hii. Kuna dawa na kuletea. Lakini lazima kwanza uniahidi kitu moja. Nataka kukuahidi uniahidi chenye nitakwambia ufanye utafanya. Nitafanya kila kitu. Nishakwambia nitafanya lakini nitaka nafanya. Si ndio sasa ndio nataka ujue kwanza chenye nakuambia. Harusi. Uko unajua harusi watu waendange haraka. Ni polepole. Au siki kuharakisha. Unajua inakuanga siku moja ya maisha ya harusi. Mos. Wewe na rafu. Unaona ikiwa sasa ndio nataka ikuwe hivyo, unaona? Sasa na wewe lazima unihakikishe chenye chote ninakwambia ufanye, unafanya. Ni sawa sawa. Sasa kuna zile instructions nakuachia hapa sasa hivi before nitoke. Sawa sawa. Hizo instructions lazima uzifuate vile mimi nakwambia ufanye. Ni sawa sawa. Ile instructions nataka kukupea hiyo dawa tu hata ujui maandiko. Si sawa. Kumbukisha na hiyo mpati ngumu. Ah, zile dawa naendea. Ni dawa very strong. Ziko na nguvu sana. Hizo ukicheza nayo utaribu kila kitu kila kitu. Unataka kuona mamako akiwa ameruka na akili. Ah, basi tulia, tulia basi. Sio sana kuambia hizo stuff inakupatia saa hizi. Make sure umefuatilia kila moja. Haya. Hebu piga magoti. Sasa hizi naenda hizo dawa. Ni sawa? Hizo dawa zenye naendea bila nitakwambia ufanye, lazima uhakikishe umefanya. Sasa saa hizi usijaribu kufungulia mtu yote hii mlango hata kama ni rafu mwenyewe. Ni sawa? Hiyo mlango mimi mwenyewe nimefunga nikitoka. Alafu nikimaliza kufunga bila nitakuacha nikupate hivyo hivyo. Hata nini ikihappen, hata simu yako ikilia usishike simu. Hata kama ni nani anapika anakupigia simu usijaribu kunguza hiyo simu. Ni sawa sawa. Ukijaribu kunguza mambo yakuharibikie. Hata mwenyewe uta run mad. Sawa sawa. Ah, sasa shikanisha mikono vizuri. Eh, hivyo na uiname. Sasa so, utakaa hivyo mpaka wakati mimi mwenyewe nitaenda na alafu nirudi. Ni sawa sawa? Sawa. Wewe ukijaribu uanze kuamka, ho, hebu niangalie. Mimi naona uko na kelele mingi sana. Nitaamka. Eh, kaa hapo. Uiname hapo mpaka nikuje. Hata ukisikia nini na unasikia kujibwara, usijaribu kujibwara. Kaa hivyo tu, unisubiri mimi nikuje. Ni sawa sawa? Eh, jusa hata mimi nisita kuamsha juu niko na funguo, najifungulia niingie, najifungulia nikitoka. Ni sawa sawa? Kila kitu yote. Ni sawa? Wewe sitaki umesi mahali hapa. Usimguze. Kuna kitu unahitaji hapo before nitoke? Hapa lakini niko sawa. Ah, uko sawa hapo. Kwa hivyo kaa hivyo, kaa hivyo mpaka uningoje. Ni sawa sawa? Eh, hizo kitu nakuja nazo. Hizo dawa nakuja nazo. Ni dawa ziko na nguvu. Si dawa za kuchezea. Si dawa za kuanza huu. Utafanya nini? Mimi mwenyewe nitakuelezea mahali utafanya. Na instructions zote nitakupea. Ile itakuwa nakupea moja unafanya kwa nyingine. Na leo mahali unaweka unajua. Ni sawa sawa. Mimi sitaki kubishana na wewe ati wewe. Hadi mimi sijui no. Sasa hizi mkuweke hiyo akili yako ifanye fresh. Kutoka saa hii baki uko umeinama hivyo. Hadi sasa inafanya kila kitu. Ni sawa. Kama uko show unataka rafu akue wako. Mimi sitaki kukuona. Mimi nataka harusi. Mimi nataka harusi. Si ndio hata mimi naweza furahia nikiwa sasa mimi wewe na mtoto wangu dangu abe. Anakanyanga tu mosmos. Mimi naweza furahia sana. Kwa hivyo instructions zenye nakuja kukupatia, make sure akili yako iko fresh venye nakuambia ndio unafanya. Ni sawa sawa? Sawa. Ah, sawa. Naondoka. Kwa hivyo nikirudi nikupate hivyo hivyo. Nikipata shamka, hizo dawa zitafanya kazi. Kwa hivyo itabidi sasa wengine uko sawa sana. Ah, usijaribu. Linda. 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 Nihakikishie sitalia kwa ajili yako. Ni sawa? Ah, niahidi hivyo na utimize. Ni sawa sawa. Sasa naondoka. Mimi niende nikutana na yeye tulikuwa tunakutana na yeye. Hata hii story yote si kwanza sitaambia mamako. Sasa hivi mamako hapo ana stress. Ni sawa? Kwanza acha nifanye hii peke yangu na wewe ndio mambo ianze. Ni sawa sawa? Kila kitu yote kivana. Hata aunti yangu mamako atafurahia na wote wasema eh, aunti alinifanyia. Lakini atusiambie mapema. Kwanza acha tufanye hicho kwa wili. Tuone vipi tutafanya. Ni sawa sawa? Wewe subaki poa. Hapo umekaa. Sawa? Uko hivyo. Okay.